Onani deo meti wakahedi wakairetu. Akidikon nidanyi habere wakigogona. Nadate ya maguta. Nagasho kilia gaigado. Nagasho kilia kanitha gado. Nikuhe kanyaga uka gedomo. Na watu hujiria wega muno uhoro wa Samson. Na watu nyiti ya buliki siagoro. Ati wana juwele ya Samson. Ati niyo. Noe ya kini ate? Ona delira asio. Mejile Samson. Mutila kemoni le? Ni mumu oi. Ni tuwa ni watu nyiti ya buliki siagoro na watu hebu yoko. That is a God of a second chance. Na niguo gweda kumwira ona inywe murituhiro ni maundu mare mu murituhire kurati da harabi siadwari adu mare mede madhibitari ne magoti ni momashio viashara ni idhukire mutikamake toro gai ari okay na mboyo kwa wa utire bulete kagate na lele adume kimanete ki gokirie gwekate. The darkest hour is just before dawn. Akdikon, thank you very much. The independent church is a church of our independent struggle. Ino ni okanithere yahura ni dawe yadi. Na kuoguo munyitare na makanitha maria mangi gutetera andu aya tondu matire na ateteri. We have a few leaders, great men and women. Aya meha hanagi tutari na wanini aria matigitu makirugama na wajiku itungati cia ruriri aria angi othe ni akuhangira nda ciao. Atete ruo giri igana. Nwe diye ginyanyi nore omushi alite. Nita maguru kiri ni besha. Na ke mwene besha ni ama menyete. Na kawa everybody has a price. Niwo mare gada. Atete nadoa ama utikinyo na mara akara. Nituko kana besha. Matimu wewega. Matimu? Hizyo tulea mbese siya mudu, tuka choka tuka higa mukawa. Juge ni dake na muno ni kanidhoyu, na kuwaya ni mwaina wega. Thank you very much. And Brigade, you are wonderful. Kwa kena muno. Na tuku dinabere na kugosha mwadhani. Na alia mare sidi ya mena hinyamu ige muno li, malika ne kwe raga ike. Mwenda kumemia gaibu mwemia. Turoni le abuge maturikite mararu mwadhi kafugu tu muheria. A member of parliament. Akaruma a bishop wa diocese. Todu wabesha ili ya maiete na ili ya mena shio. Ni urugari wabesha. Mara hea hea kwa hea hea uwo. Uwo ni juge ni dake na muno. And onani nogo taidhiri lia. Kauduka umwena kwa. Nguvagana munyoro ukiogere giri magana matano negetha ngiretana no negetha buroti yo mugure na mwaji ya gwaka mutuire tulehe mahiga let me say the church the voice of the church is the voice of God. And the church is the conscience of the nation. In these difficult times, when parliament has been captured, and only a few leaders can dare to speak for the people, the church must take up that space and speak for the people. Tumeona ile Catholic bishops wameongea, tumeshukuru sana. PCA, Anglican, hata wakulino juzi wameongea.
And we depend on the church because the level of impunity that has been in this country imekuwa juu sana. Hii maneno ya Adani na zile zingine ndio ilifanya mimi na rais tukakuwa hatuelewani. Because pale katika cabinet ilikuwa ni mimi peke yangu naweza mwambia rais ukweli. Wengine wote ni waoga. Akikodoa macho namna hii wote wanaenda chini. Hata mawaziri walikuwa kitu hawataki wananiambia niseme. Nobody can tell the president this is not right or what the people feel. Mimi nilimwambia Rais William Ruto hii maneno ya Adani, it is shady. Iko na ukora. This is auctioning the country and the people, Mr. President, don't want it. Akanichukia. Ikasemekana ati mimi napinga miradi ya serikali. Sasa ufisadi ni mradi wa serikali? That is corruption. It's not a government program. Mimi nilipelekwa pale Senate. Mlisikia mashitaka? Ati mimi nimekosea rais heshima kwa sababu kuna mambo zingine mimi napinga. Hii maneno ya Adani nilisema ni mbaya. Hata saa hii president amesema ni mbaya. Hakukuwa na haja ya kumpigia makofi kwa sababu haikutoka kwa roho yake. Hiyo ilikuwa ni maneno ya America. He only responded after that suspect was indicted in the United States. It did not come from his heart, so there was no need to clap for him. Mimi nauliza tu, I would like to ask my brother, President William Ruto, kwa heshima kubwa sana, to take time to read the book of John. Chapter 8, verse 31, which says, and you will know the truth, and the truth shall set you free. Let him agree to listen to the people of Kenya. Because it is the people of Kenya who gave him that job. The people of Kenya are his bosses. It is so sad that it has to take the intervention of the American government for us to listen to what our people are saying. Kabla America waongee juzi, sisi tulikuwa tumeongea kitambo. Wakenya walikuwa wameongea lakini hakuna mtu anasikiza. Siku kulikuwa mambo ya avocado, huyu mrei walikuja kuniona. Taxation ya watu ya makorofia. Wakulima wakiwa melia, they came to see me. Nikaita hiyo watu ya avocado kuwasikiza. Niliitwa, nikasomewa, nikaambiwa niko na ukabila because walikuwa wametoka Murang'a. Siku tumekuwa na shida ya taxation ya watu ya biashara pale Nyamakema, pale Taveta Road, pale Nyamakema. Walikuwa nalipa container 2.5, ikaongezwa mpaka 3 million, nikawaita kuwasikiza. Nikaambiwa ni ukabila. I want to ask our government, tulichaguliwa na watu, tusikize watu. Na kanisa litatusaidia sasa kwa sababu pale kwa serikali mimi peke yake ndiye nilikuwa naongea. Yule amepewa kiti yangu hawezi ongea, si mfanyikazi ya rais. Anaweza sema kitu? There's nothing he can do. Ministers are appointed. There's nothing they can do. What the president says, wanasema. Sasa what is shocking us ni hii ya bunge. You know, we can't believe it. Wabunge walienda wakapitisha finance bill 2024. Mimi nilikuwa kwa cabinet peke yangu ndio nimepinga. Nikasema nikisikiza raia hawataki hii maneno, mheshimiwa rais, tafadhali tusiwasukume wa Kenya, watatuletea balaa. Rais akasema bana, you don't have to do what is popular, you do what is right. Nikamwambia that's okay, Mr. President, but if the majority of Kenyans who elected us and we are democracy are saying it is not right, how can we insist it is right? So, hakuna mtu pale anaweza ongea. Sasa wabunge, finance bill, wakapitisha. Na nyinyi wenyewe mumekataa. Saa ile lilete bala, rais akawaita pale. Wale kwanza viongozi ya Mlima Kenya ndio walipangwa pale mbele. Nioma ige toge tukia bere. Madhe kagama kuoneka liagituli. Ate mudhamaki ni yari ya.
kuganya moyo tijega no ruhe marahura na nio mahitukitie siku wameitwa ati waditoe wamepewa pesa wengine wametishwa. Senator moja ameenda Kirerembe ameulizwa kwa nini ulitoa Rigiji anasema niliitwa State House nikaambiwa sababu oh ilikuwa gani hata hakuuliza sababu. Juzi mambo ya Adani wanapiga debe ya Adani ni mtu mzuri nini rais kusema hii Adani ni mkora vile wazungu wamesema wakanaamuka wanaita rais ati igwe simuliona eh igwe mliwaona. You know the kind of the quality of our legislators is wanting. Na hapa katika mlima ndimwire haria tutagacho karingi tutige kora iri mariri tuli atongoria aria tuli thuraga maneto gwikira kabiru.